Haya, kama wewe ndio kwanza umewasha luninga yako, kipindi ni mini buzz. Na mada tunazungumzia leo, je, unafaidika nini kuhusiana na sikukuu za Saba Saba? Unafaidika vipi na hizo? Umenisaidia leo Masai amenyooka Kiswahili. Nimenyoroza maneno leo. Sawa. Jamani za asubuhi. Za asubuhi. Jioni nzuri na mizunguko. Asubuhi. Saba Saba mnaionaje? Nzuri sana. Niona? Sana. Wako na pepe. Mbona siwaone watu wamebeba vitu walivyonunua Saba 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 ya hapo? Vipo vingi sana. Unaona hata vipeperushi hivi hapa. Ni dawa yeye. Niona. Hivi jamani, nimebeba mfundo magana fundani ya kule. Niona, nimependeza. Huyo mama ananunua mtoto. Hivi kwa maisha sasa hivi jamani, kuna mtu ambaye hajui Saba Saba ni nini? Wapo. Inategemea. Inategemea na umri wa mtu. Ukiwa kwenye ukuta wa dunia, sio lazima ikawa mbali, hata Dar es Salaam. Hata Dar es Salaam. Na hata watu wengine hawajai kufika Saba Saba. Kabisa. Wacha kufika kwenye maonyesho ya Saba Saba, lakini kujua Saba Saba ni nini? Hamna. Inategemea. Hakuna. Na wengine wanashumu sana. Mama, wewe unaifahamu vipi Saba Saba? Mimi naifahamu tu ni sehemu moja kama kipindi kile ambacho zamani Saba Saba, kama Saba Saba ni kipindi ambacho cha wakulima, wote wanajumuika pale na watu wengine wote wanajumuika, wengine wana ngoma, wana vyakula, wana nini, wanasherehekea. Lakini haikuwa hivyo sasa hivi, yani tuseme si utandawazi au hivi, sielewi. Lakini sasa hivi tulivyoona huko ni biashara sasa. Tukapate maelezo juu ya faida za sikukuu ya Saba Saba. Sisi ni wakala wa LG kwenye upande wa AV ambao unahusika na TV, home theater na hi-fis. Kwa mwaka huu bidhaa ambayo imekuja ambayo haijawahi kuonekana ni TV ya, kama unaona nyuma yangu hapa, hii ni inchi 65 ambayo ni super ultra HD. Kwa maana mung'avu wa picha umeongezwa maradufu zaidi. Mtu ambaye anaitazama hii picha akiangalia na picha nyingine ya kampuni nyingine, hii ni bora mara 4 zaidi. Unajua sasa hivi wateja wengi waga wanatumia smartphones. Sasa kwenye smartphones kitu rahisi cha kutumia ni Bluetooth. So home theater zetu nyingi zimekuja, nyingi zina Bluetooth. So hiyo imerahisisha imerahisisha kazi yetu sisi ya wauzaji, kwa maana mteja tumeita kama solution kwake. Nikiongelea Saba Saba kwa ujumla, Saba Saba ni maonyesho ya kimataifa kwa sasa, kwa maana yanashirikisha nchi kutoka nje hata ya Afrika. Wanakuja Saba Saba kwa ajili ya kuona nini kinaendelea, tuseme Afrika na Tanzania kwa ujumla. So hii mimi naona ni platform nzuri kabisa kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo kuja kuonyesha kwa showcase bidhaa zao kwa ajili ya kuweza kujulikana kupata soko la kimataifa. Kwa TanTrade wamekuwa wana ushirikiano wa hali ya juu, kwa wametupa ushauri kwa ushirikiano wa hali ya juu mpaka kuja kupata nafasi hii na kuweza kudisplay mali yetu. Kama unavyoona mali yetu ni mali ya thamani ya juu zaidi. So wametupa ushirikiano kwenye swala zima la usalama wa mali, na sisi tumekuwa priority ya mbele zaidi. We started our company around 8 months back in Tanzania. Tulianzisha kampuni yetu takriban miezi 8 iliyopita hapa Tanzania. Tumefungua tawi letu jijini Dar es Salaam na kuanzisha biashara ya taulo za watoto. Tunatarajia pia kufanya biashara ya bidhaa kadhaa kwa matumizi ya watu ya kila siku, ikiwa ni biskuti, chocolate, battery na hata sabuni. Ila kwa sasa tunatambulika kwa kuuza na kusambaza taulo za watoto zijulikanazo kama Sweetie Feed Pants. Taulo hizi ni matokeo ya teknolojia ya hali ya juu ya utengenezaji wa taulo za watoto, ambazo humpa uhuru mtoto wa kukimbia hata akiwa amejisaidia, kwani humfanya aendelee kujisikia vizuri. Ni rahisi kuvaa, kuvua na hata kuteketeza kwa urahisi. Kutokana na teknolojia yake ya hali ya juu, taulo hizi hutoa ishara kupitia mstari yake ya pembeni, ambapo mama anaweza kutambua kwa urahisi kuwa mtoto amejisaidia na kumbadilisha. So this Saba Saba has given us opportunity to educate the public of Tanzania. Maonyesho haya ya Saba Saba yametupa fursa ya kuwajuza Watanzania pamoja na kina mama wote na hata wakina baba, ambao sasa wanaweza kuwasaidia wenza wao kubadili watoto wanapojisaidia bila wasiwasi, kwani ni rahisi kuvua. Ni muda mwafaka sasa kwa Watanzania kutumia bidhaa zenye ubora wa hali ya juu zinazopatikana kwa bei nafuu. Tunashukuru kuwa watu wamezipokea bidhaa zetu vizuri sana
wote walitaka kuzishika wenyewe na kuzikagua na tuliwaonyesha mfano wa matumizi yake. Hivyo tunaamini kuwa Watanzania wanapaswa kujuzwa bidhaa hii kwani itasaidia sana taifa na kina mama kwa ujumla na pia kukuza uhusiano wetu kati ya nchi za Indonesia na Tanzania. Saba Saba being a platform for us. Saba Saba imekuwa ni jukwaa zuri kwetu kujitambulisha na kuonyesha ushirikiano uliopo kati ya nchi hizi mbili. Tunashukuru sana. Kwa ambao tulikuwa hatufahamu kidogo kuhusiana na Saba Saba, nafikiri tumepata mwanga na wengine ambao tunafahamu basi tunazidi kuelimika kuhusiana na siku ya Saba Saba. Jamani, takriban miaka toka kipindi cha miaka 1960 huko miaka 1000 miaka ya 60 kabla ya uhuru. Nilizaliwa zamani wewe. Mama pale ametuambia kwamba kulikuwa kuna sikukuu ya Saba Saba, ilikuwa ni sikukuu ya wakulima, maonyesho ya wakulima. Watu wanakwenda wanaonyesha bidhaa zao Masai pale, watu wanacheza ngoma waliovuna hivyo, watu wanafurahi. Lakini sasa hivi unakuta Saba Saba ni sikukuu za biashara ya kimataifa. Sasa hivi 8/8 ndio imepelekwa sikukuu ya wakulima. Ya kilimo. Wametenganisha kwa sababu ya tunakuwa sasa hivi. Biashara imekuwa kubwa zaidi na kilimo kimekuwa kikubwa zaidi, kwa hiyo lazima kuwe kuna sekta mbili ambazo kila moja inajitegemea, ambao kwetu ni nzuri au uongo jamani? Kweli. Lakini sasa sisi kama nchi yetu tunafaidika vipi na sikukuu za Saba Saba? Kwanza, hii Saba Saba isha binafsishwa. Kwa sababu bidhaa zinazouzwa humu bei yake na Zakaria kwa sawa sawa. Kwa sababu ilitakiwa kwa faida, ilitakiwa ili ishuke bei yake iwe chini. Nakumbuka kipindi kile mimi nilichokuwa nikija na mama angu, tulikuwa humu kuna vitu vingi na vilikuwa bei rahisi zaidi. Na kulikuwa na matreni humu, meli, yani maonyesho mengi na faida unapata. Sasa hivyo vitu hakuna. Tulikuwa na mabembea na kila kitu. Sasa hivi hakuna. Yaani unakuja na mtoto anamtembeza kwata kama mwanajeshi mpaka mtoto. Kiingilio kimekuwa kikubwa kama sio wa Tanzania. Yaani kiingilio cha pale kama sisi na sio wa kimataifa. Sisi sio wa kimataifa, sisi loko. Kwani kiingilio shilingi kiingilio 1500. Na kina zamani ilikuwa 1500 mkubwa. Ni mtini kwetu yani. Sina miaka sinaenda. Ilitakiwa pale kuwe free. Kwangu mimi naona faida tu. Sioni sioni hasara. Sawa, mimi nimezolewa kwenye karne ya 20 na ya faida. Mimi kwangu mimi naona faida tu. Kwanza najua vitu vingi kupitia maonyesho kimataifa. Sawa. Kwa nini kiingilio naweza kaka kikubwa pale? Ukifika huko ndani ukiwa na banda lako unalipia. Sawa, zamani nafsi zanga mazamani walikuwa wanalipia. Sijajua, sifahamu. Ndio walikuwa wanalipia. Basi labda bei ya zamani ilikuwa alipia mabanda na sasa hivi ni tofauti. Ndio maana vitu viko juu kama jinsi alivyotaja mwenzangu. Faida hasa kubwa ambayo kama Tanzania tunavyoipata ni kujulikana katika nchi mbalimbali. Tunajulikana nchi mbalimbali kwamba sisi tuna bidhaa fulani ambazo pengine wakija wale wageni katika maonyesho ya Saba Saba pengine wanaweza katamani zile bidhaa zetu, hatimaye tukauza nchi za nje. Yeah, hiyo ndio faida kubwa ambayo tunaipata. Kwa sababu nimemwona kama Simba, nimemwona Simba. Niko naona Yanga. Nimemwona Simba mnyama. Na bidhaa pia nimeona tu azipina, hazina shida. Kingine pia ni sawa, 3 ni kawaida. Kwa mimi Micho ndio mchezaji mdada somo Tanzania. Kwani? Kwani weka una Simba. Yaani kila mwaka Simba yupo. Sisi tuko pamoja. Na anawekwa Simba. Tena sasa hivi wanyama wamepunguzwa. Sasa wewe unaniambia na bahati ya kuja kila mwaka. Bahati, yaani sema bahati na kosa. Ndio kana ndio kaja. Ndio kijana leo. Anakwenda kusifia kiingilio kwa sababu yeye amepewa. Kuna watu Nini angalieni huu ndani toka wote samani kwa kusema hivi. Wote rangi zinafanana tumefuba. Aha. Sisi kwa pamoja tumefuba. Mwangalia anang'ara huyu. Ni hali ngumu. Unaposema kiingilio 3000 ni sawa sawa. Hebu piga hesabu mtu ametokea Mabibo. Nauli 900 kuja 900 kurudi. Bei gani? Kama unaambia uje. Hapo je baada mwendo kasi useme niambie kuja hapa kwangu mimi. Sume na leo hapa kwangu. Unajua mimi sijali maana nasema ya kwangu tu. Labda mimi nipo ndani nichangie kidogo sehemu hiyo. Kiujumla ni kwamba nchi yetu inafaidika kwa sababu ni watu wengi kutoka nchi za nje wanakuja hapa, wanaona vitu vyetu vizuri.
vizuri vya asili nini, na wao pia wanaleta vya kwao, wanakuja kufanya hapa ambapo sisi hatujaviona, tunaviona na tuna wanafanya biashara, kweli nchi yetu inafaidika. Lakini kwa upande wa pili, sisi kama wananchi, na wazingatie kwamba wanaokuja hapa wengi ni wale wenye hali ya chini na ya juu. Sasa wakiangalia kwa ni wale wenye hali ya chini, unatakiwa wao kidogo wangepuza kidogo bei, aidha yazi ya kuingilia, kiingilio kingekuwa chini, labda wangeweka hapa mara mbili kwamba kuna wenyeji na kuna wageni, ili wenyeji wafaidike na waone kwamba wanafurahia nchi yao na wanafurahia Sabasaba yao ambayo wao wameizoea, kwamba mimi naenda leo Sabasaba, naenda kushangilia, kufurahia, kuona vitu adimu, naenda kule kununua vitu pia vya bei nafuu. Na hata huku ndani pia waangalie kwamba na hata huku pia hawa ndani pia waangalie, kwa sababu sisi wenyewe tunajuana wa Tanzania. Kwa hiyo wakiniona, kwa mfano mimi naenda kuangalia pale kacha, nimependa kacha nivae kuanzia labda shingoni mkononi, kwa hiyo wanajua mimi ni Mtanzania mwenzao, basi takiwa waniuzie kidogo bei angalau iko cheap, yani bei ya chini, lakini tofauti na yule mwingine angala ambaye amekuja pale rangi nyingine. Yule atauziwa kwa bei kama pale yeye amekuja, kwa sababu ametoka kwao, anajua ni Sabasaba, amekuja kutalii au labda amekuja kuleta bidhaa zake. Kwa hiyo yule anatakiwa yeye anunue angalau kidogo kwa bei ya juu, kwa sababu yuko nchi nyingine, maana katoka huko mpaka huko sio kazi ndogo. Lakini kwa maonyesho yanafanyika sasa, lakini sisi kuna kitu moja, yes, najua mimi kuna kitu ambaye mheshimiwa rais anaweza sana. Makati anaingia mheshimiwa rais makaruhu anaingia tutoa kwenye nini mwananchi. Anaingia kwenye hita hii. Magarata umeendaranga. Magarata. Inaingia tu. Ikafuta ikadiliti sherehe yote ile ambayo inakula hela bila sababu. Yes. Yote ikafuta. Kasema roho ikasituka ikatuna ile asuka ikasema mtu anatafuta kasema wangi situ ya kusangaza neka mara kumbe makati nisindikiza ile rafiki yake ile yake ile ya Kagame. Kagame Kagame ilikuja juzi hapa juzi hapa kabisa kabisa hii siku kuu kama ikuwe ikabariki ikabarikiwa ikakuwa sasa ndio leo nikasema nikuja nikasema niulize na hapa ndugu zangu kwa sababu bidhaa yetu ile ya Kimasai inauzwa hapa endelea kuuzwa itakase na hivi yetu kule bahala ya nje kabisa bali Mariakani Ulaya yote kule. Niulize tu mnafaidika vipi na hii siku ya Sabasaba wale ambao wananchi wa kawaida sasa ambaye sisi mtoto haina shida kwa sababu ni kitu cha mara moja, sio kama ni kila siku, kitu cha mara moja. Mimi nafikiri shida sio kiingilio. Nafikiri gharama za mabango za mabanda. Mimi sifikiri kama shida ni kiingilio. Labda niulize huyu hapa ndugu yangu, napiga picha moja kwa shilingi ngapi hapo? Yeah, of course ya passport. Passport napiga kwa shilingi ngapi? Passport huwa napiga kwa shilingi 1000. Na msimamo shilingi ngapi? Shilingi 1000. Sasa kwa nini nusu ya 3000 mjini? Unaona na maji. Ah, ndio. Unasema shilingi ngapi? Ile kadogodogo hiyo alishirikia 5000. Msimamo mpaka nikapata 5000. Hiyo bei ya 5000 namba. Au usifiche. Ngoja malize. Ngoja malize. 5000. Ngoja malize. Ngoja malize. Changanya umma. Ngoja malize. Ngoja malize. 5000. Anadanganya picha 5000 zote 5000. Anadanganya huyu. Hapana, picha ni. Picha ni 5000. 1000 kama tukio ambalo kwa sababu ya kama na nyama. Yule nyama atakama 1000. Kawaida sawa anapiga shilingi 2000 kwa sababu naona kwamba ni hivyo kwa kushangaa moja nimeshangaa vitu vingi ambavyo nilikuwa sijioni. Sasa nimetembea mbona kuna vitu kama hivi, mbona kunafaidika, nimejifunza kwa mfano kabisa. Nimejifunza pia unapata nafasi ya kuona uzuri wa nchi yetu ya wanyama. Tumeona pale kuna simba, kuna chui, kuna nini wengine hawavioni, lakini binafsi mimi nimeviona, nashukuru.